tan. Ya nikimaanisha tan maana yake ni 4000 mpaka 5000. Aya, kama yule kule anavuka, anavuka barabara. Umeona? Na mkonga wake, mkonga wake anatumia kama mkono kukatia nyasi na kupeleka mdomoni. Pia tembo anapenda kukaa karibu na mtoto wake kwa ajili ya kumlinda ya asiliwe na simba, kwa sababu simba anaweza kumla tembo. Lakini adui mkubwa wa tembo ni mgonjwa na binadamu. Tukisema binadamu ni pale anapokuja kumuua tembo ili achukue zile pembe, tunaziita ndovu. Kwa hiyo ila sasa tunashukuru Mungu kutokana na serikali yetu kuleta ulinzi. Kwa hiyo sasa hivi tembo hawauliwi kwa wingi kama zamani. Okay, pia unaona zile pembe za tembo zinamsaidia kuchimbua mizizi wakati wa shida ya chakula na kukata zile bugs za miti ili apate chakula, na pia zinamsaidia kupambana katika kujilinda, tunaita territory. Ana defense territory yake, kwa hiyo analinda sehemu yake. Na vile vile tembo jike ndo anayeongoza grupu. Sasa hivi hayupo kwenye grupu kwa sababu wamevunja grupu kutokana chakula, kukosekana kwa chakula, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha ukame, kwa hiyo hawezi kukaa kwenye grupu moja, chakula kitoshi. Lakini kwa kawaida tembo anatakiwa akae kwenye grupu. Vile vile tembo hana uwezo wa kuona mbali, lakini ana uwezo wa kusikia hadi kilomita 4. Anasikia vizuri na pia ananusa. Vile vile tembo dume akifikisha miaka 13 anaruhusiwa kuanza kujitegemea, lakini pia anaweza kukaa kwenye grupu. Ila tembo jike muda wote huwa anakaa kwenye grupu. Hivyo tuna aina mbili za tembo, kuna tembo wa Asia na tembo wa Afrika. Tofauti zake utaona masikio. Tembo wa Afrika sikio zake zimekaa kama ramani ya Afrika, lakini tembo wa Asia vimasikio vinakuwa ni vidogo. Vile vile tofauti yake, tembo wa Asia ana pembe ambaye ni dume tu, lakini tembo wa Afrika jike na dume wote wana pembe. Kwa hiyo vile vile tembo ana memory nzuri, ni ngumu kusahau. Anaweza akakumbuka ndani ya miaka 70. Kwa hiyo muda mwingine watu wanasema tumevamiwa na tembo. No, huwezi jua, labda alishapita muda mrefu kula malisho yake, leo akirudi anakutana na nyumba na watu anachanganyikiwa, kwa hiyo anaweza kaanza kufanya fujo. Vile vile tembo anabeba mtoto wake tumboni ndani ya miezi 22, ni kama miaka 2. Na anapokuwa ametoka kuzaa, mtoto anakuwa na uzito wa kilo 100. Tembo ananyonyesha, baada ya umri fulani mtoto anaanza kula nyasi. Vile vile tembo anaishi muda wa miaka 70. Umeona? Kwa hiyo ni mnyama ambaye anaishi miaka mingi kuliko mnyama yoyote hapa duniani. Vile vile tembo anakula kilo 300 kwa siku za majani, alafu anakunywa tena maji lita 160 kwa siku. Kwa hiyo kiukweli tembo ndo maana ana uzito kutokana na malisho yake na ukubwa wake. Vile vile anatumia muda kujitafutia chakula masaa 12 mpaka 22, nategemeana na alivyoshiba. Pia mmeng'enyo wake wa chakula hauko vizuri sana, ndo maana anaweza kukuta mavi yake majani mengine yamemeng'enywa, mengine hayajameng'enywa. So tunaweza tukasema tembo ana mmeng'enyo mbovu katika tumbo lake. Tembo kama huyo unamuona hapa
karibuni sana, mjione kwa macho. Yes, hapo anamfuata mtoto wake, mtoto wake aishavuka eh. Yeah. Kwa huyu katika wanyama wakubwa watano, huyu ni wa kwanza. Yeah. Asanteni sana kwa kunisikiliza, ila pia karibuni mje mjionee wenyewe.